Mtoto aliyepotea sehemu ya kwanza. Karibu katika simulizi mpya inayokwenda kwa jina la Mtoto Aliyepotea. Simulizi inayoelezea historia ya mtoto wa kitajiri aliyepotea na kulelewa na familia ya kimaskini, huku familia yake ikihaha kumtafuta. Je, mtoto huyo ni nani? Tuungane katika safari yetu ya simulizi hii mwanzo hadi mwisho. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi, Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Kisa hiki kinaanzia mkoani Mwanza, katika mtaa wa Nyamongolo, katika familia ya Mzee Daudi Sensema. Mzee huyo ambaye ni mfanyabiashara mkubwa katika mkoa wa Mwanza na nje ya mipaka ya Tanzania. Mzee Daudi pamoja na mke wake walifanikiwa kupata watoto watatu, wa kiume wawili pamoja na mtoto wa kike mmoja. Mke wa Mzee Daudi alifahamika kwa jina la Suzi Yusto. Mke huyu wa Daudi alifariki na kuacha watoto hawa wakiwa katika bado umri mdogo. Baada ya mkewe Mzee Daudi kufariki, Mzee Daudi alibaki katika hali ya upweke sana, hali iliyopelekea ndugu kukaa na kumshauri atafute mwanamke mwingine wa kuoa ili amsaidie kutunza watoto wake. Kipindi mke wa Mzee Daudi anafariki, Mzee Daudi alikuwa na umri wa miaka 35 tu. Alikuwa bado kijana na watoto walikuwa bado wadogo. Watoto hao ambao ni Zakaria ambaye kwa wakati huo alikuwa na umri wa miaka 5, ambaye ndiye mtoto wa kwanza wa Mzee Daudi. Mtoto wa pili ni Musa ambaye wakati huo yeye alikuwa na umri wa miaka 3 tu. Na mtoto wa mwisho ni Neema ambaye kwa wakati huo alikuwa na umri wa mwaka 1 tu. Hivyo ilikuwa ni vigumu kwa Mzee Daudi kuwalea watoto akiwa peke yake. Na kwa kuwa Mzee Daudi alikuwa anampenda sana mke wake, ilikuwa ni vigumu sana kwa yeye kupokea ukweli kwamba mke wake hayupo naye tena katika ulimwengu huu. Hivyo muda mwingi Mzee Daudi alikuwa akijifungia tu ndani, huku akilia, akimlaumu mke wake kwa nini ameondoka. Kwa nini ameondoka mapema na kumwacha katika hali ya upweke? Mara nyingi Mzee Daudi alikuwa akijifungia chumbani na kushika picha ya mkewe Suzi na kuanza kuongea naye. Mzee Daudi alikuwa anapenda kuongea maneno haya: Suzi, wewe ni mwanamke msaliti. Suzi, wewe ni katili. Umekatili moyo wangu na kuniacha peke yangu. Kwa nini mke wangu umeondoka mapema hivyo na kuniacha peke yangu nikitangatanga na dunia? Kwa nini Suzi? Kwa nini umeniachia watoto hawa wadogo? Ni nani atakayewalea watoto hawa kwa upendo mkubwa kama ambavyo tulikuwa tukiwalea watoto wetu katika upendo na amani iliyotawala katika familia yetu? Suzi, unajua mimi sina ndugu wa damu ambaye anaweza kuwalea watoto wangu Suzi. Sina baba wala sina mama. Sina ndugu wa karibu zaidi ya maadui wanaolinda mali zangu za urithi. Wewe ndiye ulikuwa faraja yangu Suzi, lakini umeondoka na kuniacha peke yangu. Ni nani ambaye atakuwa mfariji kwangu? Ni nani ambaye atakuwa mshauri mzuri kwangu kama ambavyo ulikuwa wewe mke wangu Suzi? Nashindwa kuvumilia maumivu ya kuwa peke yangu Suzi pasipo uwepo wako. Umeniachia kopi yako ambayo ni kwa mtoto wetu Neema, na kuahidi mke wangu, nitamtunza mtoto huyo, nitamlea kama malkia katika kasri iliyojaa amani na upendo. Nitampa kila kitu kizuri kilicho ndani ya uwezo wangu, kwa sababu mtoto huyu ndio zawadi pekee ulioniachia kwa kumfananisha na wewe. Wakati hayo yakiendelea, upande wa pili watu wa karibu wa Daudi walimuonea sana huruma kwa kipindi kigumu anachopitia. Hivyo wakamua mshauri atafute mwanamke mwingine wa kuoa. Lakini Daudi alikuwa anajiuliza ni mwanamke yupi ambaye atampenda yeye pamoja na watoto wake na sio pesa na mali alizokuwa nazo. Kwa sababu aliona baada tu ya mke wake kufariki, wanawake wengi walijitokeza kutaka kuolewa naye. Wengine walikuwa ni marafiki wa mke wake. Hivyo ilikuwa ni vigumu kwa Daudi kugundua ni mwanamke yupi mwenye mapenzi ya dhati na si tapeli wa upendo kama walivyo baadhi ya wanawake wa mjini wanaojali mali kuliko utu. Lakini kati ya wote ambao walikuwa karibu na Daudi katika kipindi kigumu, alikuwepo mwanamke mmoja ambaye alikuwa karibu sana na watoto wa Daudi pamoja na Daudi. Mwanamke huyu alionyesha kuwapenda, kuwajali watoto wale wa Daudi. Mwanamke huyu alikuwa akifahamika kwa jina la Elizabeth. Mwanamke huyu pia alikuwa ni rafiki mkubwa sana wa mkewe na Daudi enzi za uhai wake. Lakini pia mwanamke huyu ambaye anafahamika kwa jina la Elizabeth alikuwa na mtoto mdogo wa kike mwenye umri sawa na mtoto wa Daudi wa kike
anayefahamika kwa jina la Neema. Mtoto wa Elizabeth alikuwa anafahamika kwa jina la Diana. Basi kutokana na Elizabeth kuwa na ukaribu na Daudi na kuonyesha upendo mkubwa katika familia hii, basi ndugu jamaa walimshauri sana Daudi amuone kwa jicho la pili Elizabeth, amfanye kuwa mke na aweze kuilinda familia ya Daudi. Japo kulikuwa na ugumu kwa upande wa Daudi kukubali Elizabeth awe mkewe, lakini mwisho wa siku alikubali kumwambia Elizabeth awe mkewe. Siku moja kama ilivyo kawaida, Elizabeth alienda nyumbani kwa Daudi kwa ajili ya kuangalia watoto wa Daudi wanaendeleaje. Baada ya kufika, Elizabeth akawasalimia watoto wale, kisha akapitiliza jikoni kwenda kuwapikia watoto vyakula ambavyo watoto hao walikuwa wanavipenda sana. Japo kulikuwa na wafanyakazi wa nyumba hiyo, lakini Elizabeth yeye alikuwa anapenda kuwapikia watoto chakula kile ambacho watoto walikuwa wanakipenda, kutokana na maelezo ambayo alikuwa anayapata kutoka kwa rafiki yake Suzi kabla hajafariki. Basi Daudi akaona huo ndio wakati sahihi wa yeye kumwambia Elizabeth kile ambacho alitaka kumwambia. Daudi akaelekea jikoni kumfuata Elizabeth. Alipofika akamkuta Elizabeth akiendelea kupika pale jikoni. Basi Elizabeth baada ya kumuona Daudi akaachia tabasamu pana, kisha akamwambia, "Oh, shemeji, karibu. Umefuata nini jikoni wewe mwenyewe jamani shemeji yangu? Si ungeagiza tu uletewe. Wafanyakazi unao kibao. Ya nini kujichosha shemeji yangu?" Daudi akamwambia, "Oh, asante shemeji yangu, japo umenipokea juu kwa maneno bila hata salamu. Unaendeleaje lakini shemeji?" Elizabeth akamwambia, "Oh, samahani shemeji. Mimi naendelea vizuri tu. Sijui wewe hapa nyumbani unaendeleaje wewe pamoja na watoto?" Daudi akamwambia, "Mimi naendelea vizuri tu, lakini kuna kitu umeniambia hapa." Elizabeth akamuuliza Daudi, "Kitu gani hicho shemeji?" Daudi akamwambia Elizabeth kwamba muda ule nafika hapa jikoni ukaniambia nilipaswa kuagiza wafanyakazi, lakini sio kila kitu ambacho napaswa kuagiza wafanyakazi. Kuna vitu vingine ambavyo inabidi nijitume mwenyewe, kwa sababu wafanyakazi hawezi kuniletea kile ambacho nakistahili kukipata." Elizabeth akamuuliza Daudi, "Ni kitu gani hicho shemeji ambacho unakitaka na ukashindwa kuagiza wafanyakazi?" Daudi akamwambia Elizabeth, "Wao, ni swali zuri umeniuliza shemeji. Nilichoshindwa kuagiza wafanyakazi ni kile kilichopo ndani yangu. Ni kitu ambacho kinaendelea kutesa fikra zangu. Je, ningeweza vipi kuagiza wafanyakazi kwa kile kilichopo ndani ya fikra zangu?" Elizabeth akamuuliza Daudi, "Kwa nini shem? Sijakuelewa. Kwani kuna tatizo? Au kuna kitu kibaya ambacho wafanyakazi hao walitaka wafanyie watoto, ndio maana unaogopa kuagiza? Niambie shemeji yangu, mimi nitakutafutia wafanyakazi wengine ambao watakuwa bora zaidi ya hawa. Sipendi kabisa hawa wafanyakazi wawatese watoto wa rafiki yangu, kwa sababu mimi na rafiki yangu tumetoka mbali sana hadi kufikia hapa. Sema tu ni Mungu amempenda zaidi, lakini sipendi kama kuna mtu ambaye amemnyanyasa mtoto wa rafiki yangu. Sipendi. Hawa watoto ni kama watoto wangu. Ni kipi ambacho kinakupa wasiwasi shemeji yangu? Niambie tu. Mimi nitajua namna ya kukusaidia." Daudi akamwambia Elizabeth, "Elizabeth, sio kwamba kuna mfanyakazi ambaye amefanya kinyume na utaratibu wa humu ndani. Hakuna hata mmoja ambaye ameenda kinyume na utaratibu wa humu ndani. Na wala sina hofu wala wasiwasi na wafanyakazi waliopo humu ndani. Lakini ni moyo wangu tu ndio ambao unakuwa na wasiwasi. Lakini una wasiwasi wa kumpoteza mtu mwingine tena katika maisha yangu, wakati nimeona tayari anafaa kuwa moja wa wanafamilia yangu." Elizabeth akauliza tena, "Bado sijakuelewa shemeji. Unaniacha njia panda." Daudi akamwambia Elizabeth, "Tangu nilipoondokewa na mke wangu Suzi, na tangu kipindi hiki chote nimebaki mpweke, na nimekuwa mtu ambaye naogopa kutafuta mwanamke mwingine ambaye atawapenda watoto wangu na kuwalinda kama mama yao alivyokuwa anawapenda. Wanawake wengi wanapenda mali zangu na sio mimi pamoja na familia yangu. Lakini moyo wangu na macho yangu vimekuona wewe na kukuchagua wewe Elizabeth, kwa sababu mbali na kujali familia yangu, wewe pia ni mama wa mtoto mmoja. Nina uhakika kama mama ni lazima utakuwa na uchungu na watoto na unaweza kuwalea watoto wangu vizuri. Naomba uwe mama wa hawa watoto alioniachia rafiki yako Suzi. Sikwambii maneno haya eti kwa sababu umekuwa karibu na familia yangu. Hapana, nakwambia maneno haya ni kwa sababu nimeona wewe ndio unayefaa kuwa mama wa watoto wangu. Naomba unikubalie tafadhali." Elizabeth akamwangalia Daudi kisha akamwambia, "Sasa shemeji, yani hata sielewi. Mimi nilikuwa nakuja tu hapa nyumbani kwa fariji. Yani sikutegemea kama utafika mbali kiasi hiki. Sijawahi waza hata siku moja kwamba ipo siku eti shemeji yangu wewe utakuja kuwa mume wangu. Tafadhali umenipa taarifa hizi kwa ghafla sana. Yani hata sielewi.
jamii itanichukuliaje? Elizabeth, mimi sitaonekana nilikuwa najileta ili niwe mkeo. Daudi akamwambia Elizabeth, "Oh, Elizabeth, usijali kuhusu ya watu watasemaje. Hata usipofanya kitu, bado utasemwa tu. Binadamu hawana jema Elizabeth. Binadamu hawana jema Elizabeth. Cha msingi fanya kile unachoona kinastahili katika maisha yako." Elizabeth akamwambia Daudi, "Sawa, nimekuelewa na usubiri pia nitakufikiria. Pia nilikuwa naomba niangalie kwa upande wangu hii hali itakaaje. Lakini pia niwashirikishe ndugu zangu, halafu nitakupa majibu." Daudi akamwambia Elizabeth, "Sawa basi, nitasubiri majibu yako, lakini na imani yatakuwa ni majibu mazuri." Elizabeth akamwambia, "Sawa, tutayaona. Nitakupa hayo majibu." Daudi akamwambia, "Lakini pia naomba usichoke kuja kuendelea kututembelea kwa sababu nimekwambia maneno haya. Lakini pia kama utaona haiwezekani, huenda pia na wewe halikuwa fungu langu na haikuwa riziki yangu kama ilivyokuwa kwa mke wangu Suze. Amekuja kwa kipindi kichache tu, kisha akaamua kuondoka na kuniachia watoto." Elizabeth akasema, "Jamani, mbona unafika mbali jamani Daudi? Nimekwambia subiri na mimi nikajifikiria kwanza. Siwezi kukurupuka, haya ni maamuzi magumu sana. Inabidi nikae kwa kutulia ili nichukue maamuzi yaliyo sahihi." Basi Daudi akamwambia, "Sawa, nasubiri majibu yako." Baada ya hapo maisha mengine yaliendelea na Elizabeth kama kaida yake akawa anaendelea kutembelea ile familia na kuihudumia kwa kila kitu, hali ambayo ilimpelekea Daudi kuzidi kumwamini Elizabeth kwamba yeye ndiye ambaye anafaa kuwa mama wa watoto wake. Basi baada ya hapo maisha mengine yaliendelea na baada ya miezi mitatu ndoa kati ya Daudi pamoja na Elizabeth ikakamilishwa kwa sababu Elizabeth alimkubali Daudi. Mwanzoni maisha yalikuwa mazuri, hakuna kibaya ambacho kilijidhihirisha katika familia hiyo. Elizabeth baada ya kuolewa alienda kuishi na mtoto wake wa kike pale nyumbani kwa Daudi. Hivyo Daudi akawa na watoto 4, watoto wake 3 pamoja na mtoto mmoja wa Elizabeth. Hivyo Daudi alikuwa na watoto 2 wa kike na watoto 2 wa kiume. Lakini Daudi kila alipokuwa akimuuliza Elizabeth, "Baba wa mtoto yupo wapi?" Eliza alikuwa akimwambia kwamba baba wa mtoto alimtelekeza tangu akiwa mjamzito na aliukataa kabisa ujauzito ukiwa mchanga na alithubutu hata kumpa pesa kutolea ujauzito. Baba wa mtoto anajua kwamba Elizabeth alishatoa kitambo sana ujauzito wake, hivyo hafahamu baba wa mtoto huyo yupo wapi. Basi baada ya majibu hayo Daudi akaamua kumpokea mtoto yule kama mtoto wake halali. Alimpenda kama alivyowapenda watoto wake. Baada ya miaka 2 Daudi aliwapeleka watoto wake 2 wa kiume kusoma nje ya nchi na pale nyumbani wakabaki watoto 2 wa kike, mmoja wa kwake ambaye ni Neema pamoja na mtoto wa mke wake anayefahamika kwa jina la Diana. Maisha yalikuwa ya furaha sana, lakini Daudi alikuwa akimpenda sana Neema ni kwa sababu alifanana sana na marehemu mke wake, lakini hakumtenga Diana ambaye ni mtoto wa Elizabeth. Lakini wanasema moyo wa mtu kichaka. Elizabeth alikuwa apendezwe na tabia ya mumewe kuonyesha dhahiri upendo kwa mtoto wake Neema, jambo ambalo lilikuwa likimkasirisha sana. Basi siku moja Elizabeth aliamua kwenda kumshirikisha rafiki yake anayefahamika kwa jina la Mage. Rafiki yake yule akamwambia Elizabeth, "Shoga yangu, acha uzwazwa. Nafasi umeipambania umeipata. Saizi tayari umeshakuwa mke wa bilionea mkubwa hapa Tanzania. Kila mwanamke anatamani kuwa katika nafasi ambayo upo sasa. Haya, mumeo anaonyesha dhahiri kwamba anampenda Neema kuliko mtoto wako. Wewe ujiongezi hapo." Elizabeth akadakia, "Sasa si ndio maana nikakufuata shoga yangu nishauri, maana naona kabisa mtoto wangu hana chake kwa yule mbaba." Mage akamwambia Elizabeth, "Usijali, mimi nina mpango kabambe ambao tunaweza kufanya." Elizabeth akauliza, "Ni mpango gani huo shoga yangu?" Mage akamwambia tena Elizabeth akasema, "Wewe Eliza, weekend sio mnatoka out?" Elizabeth akajibu ndio. Mage akasema, "Sasa mpango ni kutengeneza ajali feki siku unaotoka wewe pamoja na watoto wako, asiwepo mume wako." Elizabeth akauliza, "Sasa ajali inahusiana nini na mpango wangu wa mtoto kupata mali?" Magdalena akasema, "Wewe tulia, mimi ndo sterling wa hii movie. Yaani hapa nitaongea na watu kutoka moja ya hospitali, nitaongea na mtu wa mochwari, atatupatia maiti ya mtoto mwenye umri sawa na Neema. Baada ya hapo tutampakia kwenye gari pasipo mtu yeyote kujua, na gauni utakalomvalisha Neema basi ndo rangi hiyo hiyo utakayomvisha yule maiti. Na siku ya tukio hao watoto tutawapa dawa usingizi, wasishuhudie chochote kuhusu tukio linaloendelea. Mengine yatajulikana mbele ya safari." Elizabeth akamuuliza Mage, "We Mage, mbona mpango ni wa hatari hivi? Ni hospitali gani ambayo itakubali kufanya kama tunavyotaka?" Mage akasema, "We Eliza, acha ushamba bwana. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai." Elizabeth akauliza, "Ukiwa na maana gani Mage? Sijakuelewa." Mage akamwambia,
hakuna kinachoshindikana mbele ya pesa. Wewe ukiwa tayari, andaa huo mzigo. Elizabeth akauliza, sasa baada ya tukio hilo ni kipi ambacho kitafuata? Maggie akasema, unamaanisha kwa Neema, si ndio? Elizabeth akasema, ndio. Baada ya ajali nitampeleka wapi Neema wa ukweli? Maggie akamwambia, na wewe Eliza, unakuwa nyuma kama mkia wa mbuzi. Kinachofuata ni huyo Neema kwenda kutupa kijiji cha mbali sana. Yaani wakati mnaenda kwenye matembezi, ndani ya gari utapa juisi Neema na Diana yenye dawa ya usingizi. Wakilala tunamchukua Neema na kumpa mtu ambaye tayari tutakuwa tumeshamwandaa na kusafiri naye usiku kwa usiku hadi sehemu isiyojulikana, na ataishi maisha yake yote huko na jina atabadilishwa. Elizabeth akamwambia rafiki yake huyo, da, Maggie wewe ni hatari. Mbona mbinu ni za kivita hizo? Maggie akasema, ndio hivyo. Halafu siku ya tukio ujifanye umeguswa sana na msiba wa Neema. Hivyo kwa sasa kaandae mazingira ya kupata pesa. Na tukio lifanyike mwezi wa ngapi? Tumalize kazi ili uendelee kula bata na mwanao. Elizabeth akasema, mwezi wa ngapi? Unazungumzia kuhusu mwezi? Ni wiki ijayo tu. Kwani pesa inahitajika kama kiasi gani? Kwa mahesabu ya haraka hivi. Maggie akasema, yani nikipiga mahesabu na mipango yote ni kama milioni 250 hivi, kwa sababu issue ni kubwa na ni hatari, na ukizingatia mumeo ni mtu mkubwa hapa nchini. Elizabeth akasema, hizo ni pesa ndogo sana, kwa sababu kwenye akaunti yangu ya benki nina milioni 700. Hivyo anza mchakato kuanzia sasa hivi. Hizo pesa nitakutumia katika akaunti yako, sawa? Maggie akasema, sawa. Mambo si ndo hayo shoga yangu. Subiri nipange kikosi cha maangamizi hadi kufikia siku ya Jumamosi, mambo yatakuwa sawa. Elizabeth akasema, sawa, na kutegemea ndugu yangu, usiniangushe. Maggie akasema, sawa, nitafanya kama ambavyo tumepanga. Basi Elizabeth akaondoka na kuelekea nyumbani kwake, huku moyoni akijiona mshindi kwa kutaka kumuondoa Neema, mtoto wa mume wake, nyumbani kwake. Na nyumbani Elizabeth alionyesha upendo wa dhati kwa Neema, kitendo ambacho kilikuwa kikimfurahisha hata mume wake Daudi. Elizabeth alionyesha kujali kwa kila hali na kwa kila hatua. Yaani kama kuna mtu ambaye angemwambia Daudi kwamba mke wake Elizabeth kuna mipango ya hatari ambayo anaipanga dhidi ya mtoto wake Neema, asingekubali hata robo kwamba mke wake anaweza kuwa na roho ya kishetani kama hiyo. Na huo ndio mwisho wa sehemu ya kwanza wa simulizi inayokwenda kwa jina la Mtoto Aliyepotea. Je, Elizabeth pamoja na rafiki yake Maggie watafanikiwa kupanga mipango yao ya hatari dhidi ya mtoto Neema, mtoto wa Daudi? Na je, ni kipi ambacho kitafuata baada ya hapo? Usikose kufuatilia muendelezo wa simulizi hii. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi, Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai, Mtoto Aliyepotea.